Kuna wakati na mcheka shetani, maana hakubali kushindwa. Lakini kama shetani hakubali kushindwa, na wewe usikubali kwa gharama yeyote kushindwa. Haleluya. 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 Hata kama unaona mambo sivyo, lakini usiinue mikono juu useme nimeshindwa, hapana. Hata ndani ya udhaifu ulionao pambana tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mpumbafu sana. Angelikuwa na kuelewa wewe ni nani, angelikuwa amekuachia. Maana mashambulizi yote aliyokushambulia, vita vyote alivyoandaa kinyume na wewe, machozi apata ambao amekuliza, lakini hajaweza kutoa roho yako. Ingelikuwa minjo shetani, ningelikuwa nimekuachia zamani. Maana nimekutesa sana, nimekuumiza sana, lakini bado unafanya nini? Unaishi. Namhurumia sana anayekupiga. Namhurumia sana anayekuliza. Maana kukuliza naweza kukuliza, lakini hata kumaliza. Anaweza fanya kila kitu kwako. Anaweza kutoa machozi. Haleluya. Anaweza kupotezea furaha ya maisha. Anaweza kufanya ujihisi Mungu amekuacha. Lakini nataka nikuambie hivi, kando na juhudi zote anazotumia kukutendea mabaya, hata chukua roho yako, hana nguvu ya kumaliza pumzi yako, hata gusa uzima wako, hata gusa uhai wako, hata gusa watoto wako. Anaweza wachanganya, lakini hana uwezo juu ya pumzi yao. Maana Mungu bado ana mpango mzuri na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikuambie hivi, una mamlaka zaidi ya shetani. Haleluya. Una mamlaka zaidi ya nani? Una mamlaka zaidi ya wachawi. Una mamlaka zaidi ya mapepo. Maana nikiwaangalia wanavyotoa mate, wanatamani wale nyama yako, lakini wamekosa nguvu ya kula nyama yako. Maana Mungu bado ana makusudi na wewe. Maana Mungu bado ana mpango na wewe. Maana bado jicho la Mungu linafanya nini? Linakuangalia. Wanaweza gusa nyumba yako, wanaweza gusa watoto wako, wanaweza gusa mtaji wote nyoko nayo, wanaweza sababisha ufukuzwe kwenye nyumba, wanaweza sababisha watu wote wakuchukie, wanaweza sababisha uonekane wewe ni shetani mbele za watu, lakini hawatagusa roho yako. Na insurance ambayo uko nayo ni hiyo roho ambayo wameshindwa gusa, ni hiyo pumzi ambayo wameshindwa gusa. Wanatamani wasikuone, lakini kwa sababu na mkataba na Mungu, bado wanakuona, bado wanakusikia, bado unasimama. Kwa sababu gani? Una mkataba na nani? Na Mungu. Sijui umepandishwa wapi, na sitaki kujua nani amekupandisha kwenye hayo majaribu, kwenye hiyo mlima nyeuko wako unakosa urudie chini wala usonge mbele. Nataka nikuambie hivi, hata kama hakuna sehemu ya kushikilia, utavuka salama, maana Mungu anajua kwamba uko kwenye mlima majaribu, na kwa sababu Mungu anajua utavuka nini salama. Unajua nini? Wengi wanaogopaka tu, lakini hata Mungu anakuamini. Anajua majaribu yanayoko unapitia, uko na kifua ya kuistahimili. Naongea vizuri? Wengi unajiogopea tu, lakini majaribu yenye uko napitia, Mungu alikuamini kabla haujaingia kwenye hiyo majaribu, na alijua utamshinda shetani, na ataibika, na atafezeka, na mwisho atafanya nini? Atakuachia tu. Leo unatangazia adui zako watapanga njama nyingi juu yako, wakizani kwamba watakupata kupitia hivyo vitu, lakini hawatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Watapanga sana, watakaa vikao sana, watasubiri sana, lakini njama zao zote zitafeli mbele yako, maana haumwabudu mwanadamu, unamwabudu nani? Mungu wa Israeli. Ngoja nikwambie kitu mwenzangu Mkristo, usiogope mbele ya majaribu. Hata kama hauna pesa, usikubali mtu akutoe kwenye lengo maana hauna pesa. Hapana.